Diamond SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz kuposti private jet kupitia Insta story yake. Mambo yalikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, kukumbusha kwamba watu wengi sana walipata nafasi ya kuzungumza kile ambacho alikuwa akiposti mtu mzima Salamu SK, haswa Hbaba. Hbaba bana alizungumza vitu vingi sana kupitia mitandao ya kijamii na zungumzia kupitia Instagram page yake. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kina mwanaume baada ya jamaa kuonekana kabisa amini kile ambacho walikuwa wamekifanya Wasafi, ama kile ambacho anasemekana kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anakimiliki, si ndio? Akasema kwamba gharama za kununua ndege yeye anazifahamu vizuri kabisa, lakini kwa mtu kama Diamond Platnumz hana uwezo wa kumiliki ndege yake mwenyewe, si ndio? Mbaga zikawa ni nyingi kina mwanaume kuonyesha kwamba labda WCB wanajaribu kufake maisha ama kuweka kiki fulani hivi ambazo zinaweza zikawa boost kwa kile ambacho wanakifanya. Nikukumbushe kwamba siku hizi za karibuni Diamond Platnumz yuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba anaendelea kuikamilisha albamu yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa hivi soon. Mwisho wa siku bana, kile ambacho kilikuwa kimefanyika baada ya kuposti sehemu ya private jet yake, mambo yalikuwa ni mega kina mwanaume, watu wakasema kwamba ile ilikuwa ni kiki ya kuhakikisha kwamba albamu yake mpya kabisa ambayo anatarajia kuitoa ifike sehemu ambayo wao wanahitaji ifike, si ndio? Mwisho wa siku bana, baada ya maneno mengi sana kusemwa na watu mbalimbali, aswa kurungwa mbalimbali, basi mtu mzima Salamu SK akasema kwamba hebu turieni basi, kwani ndege zenyewe zinasemaje? Kwa hiyo rondi hii jamaa akaja na kitu kingine kipya kabisa ambacho kikafanya kurungwa mbalimbali kukaa njia panda kwa kile ambacho amekifanya mtu mzima Salamu SK baada ya kuposti sehemu ya magari ya kifahari ambayo anamiliki mtu mzima Diamond Platnumz. Na hii imetokea baada ya mtu mzima Salamu SK kuposti kupitia Insta story yake, lakini pia at the same time aliposti kupitia Instagram page yake official kabisa kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya kuposti sehemu ya magari ya kifahari ambayo anamiliki mtu mzima Diamond Platnumz. Mwisho siku mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, maneno yakawa ni mengi sana, wakasema kwamba yale magari ambayo yanaonekana kwamba ya Salamu SK ama ya Diamond Platnumz ni kwamba magari ambayo ya kifahari kina wanaume, na wao hawaamini kwamba tena labda timu ya WCB wanaweza kamiliki magari yale, lakini magari mengi kina wanaume. Nikukumbushe kwamba imekuwa ni kama series ya kwa WCB kuposti vitu vya kifahari. Nikukumbushe kwamba mtu mzima Bad Boy pia aliposti Lamborghini mpya kabisa, lakini pia baada ya muda mrefu kupita kidogo akaposti pia gari lingine ambalo ni mpya kabisa. Kwa hiyo hii ya Salamu SK inaonekana kabisa basi wameamua kufanya series nzuri kabisa magari ya kifahari raundi hii. Na Salamu SK ameposti kupitia Instagram page yake akaandika caption na kusema kwamba middle of nowhere, au sio? Na hiki alichokiandika kwamba inaonyesha kabisa jamaa alikuwa ni katikati ya magari mengi sana ya kifahari, kama unavyotazama vizuri hiyo picha mambo yalikuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa. Basi hapa pia wanajaribu kufanya kiki kingine ambayo wanahisi kwamba itawaboost, si ndio? Mwisho siku pia hii nao limekuwa ni swala sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa yes, uwezo wa Salamu SK kumiliki magari ya kifahari kama hayo ama mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba hawezi. Lakini pia nikukumbusha upande wa pili ama side ya pili kabisa, mtu mzima Koshamte amemzawadia Mama Dangote gari jipya kabisa. Kwa hiyo hii inawezekana kwamba ni kitu ambacho Wasafi wamekiplani waendeleze mbanga zao, si ndio? Upande wa pili huku Uncle Shamte amemzawadia Mama Dangote gari la kifahari pia. Watu wengi sana wakawa wanauliza maswali mengi sana, Uncle Shamte anapata wapi hizo pesa za kuweza kumzawadia hata Mama Dangote gari la aina ile, si ndio? Mambo ni mengi, mbanga ni nyingi mjini, lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe, pia umelike na kucomment kujiwekea nafasi nzuri ya kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia Kim Media, si ndio? Tumekulikisha katika mwaka huu hapa kwa ni yako kabisa, so make sure una subscribe au una like na kucomment ili uweze kujiwekea nafasi nzuri ya kuendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa yanatokea kupitia Kim Media, si ndio? Asante kwa kuichagua, pia asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media, na nikukumbusha kwamba jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba naingia kitaani kukuletea kilichokuwa bora sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Inakuwa ni nzuri Tam Safi OG. Always tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa, basi vile ambavyo tumekumilikisha since day one ifanye kuwa ni ya kwako kwa kuendelea kushare na washikaji zako kile ambacho kinafanyika kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri Tam Safi OG. Alikwambia na ikaambia, nimekuambiwa kwamba nikwambie hivi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia mbale ambapo utakome subscribe kusalama kengele hapo chini uweze kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. So unapata time nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika kinoma noma katika mwaka huu hapa 2021, si ndio? Mambo ni mengi ya kufanya, lakini hakikisha kwamba hiki ambacho unatakiwa kufanya right now unakifanya vizuri kabisa, alafu kwa ufasaha.
hakikisha unasubscribe pia una like na kucomment kupitia Kimedia, lakini pia ruksa kabisa kushare, kulike na kucomment, tukomentisha kina mwanao. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kama una like na comment, comment yako ni muhimu sana, lakini pia like yako ni muhimu sana, na shukrani zetu za dhati zikufikie wewe. Asante sana kwa timu nzima ya Kimedia, lakini pia asante kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia Kimedia. Mimi naitwa Otman Rogers Button OG. Tutatisha kila mwanao kama ukitufollow kupitia account yetu ya Instagram, tutumia kama Kimedia. Lakini pia unaweza kunifollow mimi, si ndio? Kupitia account yangu ya Instagram natumia kama MC Otman. Ni follow pale, alafu mimi nitakufollow back. Utatisha zaidi na zaidi na zaidi, si ndio? Tutabonga vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na tasnia nzima ya burudani, na zungumzia kwa masuala mbalimbali, masuala ya wasanii, lakini pia kama unahitaji ushauri kadha wa kadha, basi utaupata, si ndio? Kupitia Kimedia, ndio brand kubwa mwaka huu 2021, si ndio? Mashavu kwa wana wasikiji zote ambao wanahakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika kila siku inakuwa ni nzuri, tamsafi. Asante, mimi naitwa Otman Rogers again. Bye bye na kwa heri kwa sasa. Yeah.